Mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema kuna mambo kadhaa. Na nimekubaliana na yeye ya kwamba kila constituency ikuwe sub county. Mheshimiwa, mimi nimekubali. Bwana Omolo, enda timiza. Make sure. Ili wakati tunapanga mambo ya serikali, tunapanga ikiwa na utaratibu ambayo inahakikisha hakuna sehemu inawachwa nyuma. Tayari, kandarasi ambayo tuko nayo in different parts of the city, ni karibu manyumba 1,050. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi, almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Na mtaiona, nilikuwa Kibra juzi. Nilikuwa Mkuru, nataka muende hapa kwa Mkuru, Mkuru hapa, Mkuru kwa jenga. Tunajenga nyumba 1,015 hapo, na inaendelea saa hii. Hata mjumbe ya pale yuko area. Mheshimiwa, umeona hiyo nyumba ama ni sinema? Zinaendelea? Yes. And we are going to change this city. And we are going to change our country. So, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya. Na nipatie askofu na maaskofu wale wengine wote na wale walituombea ya kwamba we will not let you down. We are going to change this country. Tumeitoa mahali ilikuwa, bei ya unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Unasema imefika? Imefika 90. Na bado, tunaisukuma. Tumeajiri walimu 1,056, mwisho wa mwaka huu, na ajiri walimu wengine 1,020. Kuna mambo mengine mengi tumeipangia vizuri. Kenya tutaibadilisha. I have no doubt in my mind. We are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango. Tutapanga mpaka we'll get it done. Kwa hivyo mimi nataka niwatie moyo wale wote ambao tunashirikiana na wao. Tupangane, tuende mbele pamoja. Juzi nilianzisha mpango mkubwa ya climate works ya hapa Nairobi. Ile mafuriko inatuletea maafa katika mji huu. Ile mito yetu ambaye sasa sio mito tena, ni sewage, ni sludge, ni takataka, ni hiyo. It cannot continue like that in Nairobi. So, kuanzia tarehe moja, mwezi ujao, in another 2 weeks, vijana wa kwanza 1,020 watakuwa kazini. Najua pengine hawatatosha, lakini tunaweka kazi kwa mpango. Si ndio? Taanza hapo, baada ya miezi miwili mitatu, tupangane, tuone, kama kuna matatizo, tuongeze. Tuongeze, mpaka tufike mahali ambapo tumeshughulikia vijana wengi na vile vile tumepanga kazi ile watafanya. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste. Na vile vile, vile nilisema, tutakuwa na mpango ya kujenga manyumba along that stretch, ambaye ni social housing ya wananchi wa kawaida kuishi pale. Tayari, mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni moja ya kutengeneza mashule. Hapa Nairobi we have a problem. Watoto wengi hawaendi shule. Mashule ni chache. You know, na nimesema every constituency
You know, tuache ati constituency hii ni ya chama ile ama chama ile. No, watoto wa Nairobi wote, every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. So we must build more classrooms to accommodate more children in the city of Nairobi. So the first 1 billion shillings is available. I will, tukikutana na hawa wabunge, bwana Mwenje, tutakuja tuongee vile hiyo madarasa itajengwa. Na tutakubaliana inajengwa na shilingi ngapi. Bei ya lukumba lukumba, hapana. Sindio? Tutakubaliana itajengwa na pesa ngapi. So we are going to work together in that manner. Tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu, Nairobi ni capital city yetu. And as president, and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. Na ndio mara kwa mara namwambia huyu governor wenu apange mambo ya Nairobi. So mimi nitatafuta nafasi niite viongozi wa Nairobi. Tukuje tuketi chini tupange mambo ya Nairobi. Tuko na mambo ya barabara ndogo ndogo ambazo tunataka kuisafisha. Haiwezi kuwa sawa kwamba Nairobi ni city na barabara ni ya matope. It's not right. Ama Nairobi ni city na street ni giza. Ama Nairobi ni city na maji hakuna. Niliwaeleza ya kwamba tutakamilisha project ya Ndakaine. Sasa nimebaki na karibu wiki moja ama wiki mbili nitaenda kufungulia hiyo maji. Nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Pale Ujerumani, Kenya ikawa ni nchi ya kipekee bara la Afrika kupata mwaliko wa kushiriki katika festival ya citizens ya Ujerumani. Mbali na hiyo, sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya kampuni za Ujerumani. Tuko na nafasi ingine tena ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kwenda kusoma na watapatia visa ya masomo kule Ujerumani. Hiyo mkataba pia ikasema vijana wa Kenya wanaweza kwenda Ujerumani wakafanya kazi kampuni za Ujerumani. Mnakumbuka nilianza hiyo safari wakati rais wa Ujerumani alinitembelea hapa Kenya. Na nikaongelesha yeye, akaniambia tuko na nafasi ya vijana kutoka nchi tofauti. Kenya inaweza kuwa kati ya moja ya nchi hizo. Na wakati huo, wakati nilisema ya kwamba tutakuwa na nafasi ya vijana kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Ujerumani, wengine wanisema sisemi ukweli. Lakini Ijumaa walijua kuna mpango na kuna uwezekano. Na tayari nilikiwa kule Ijumaa hiyo, tayari wa Kenya walikuwa washafika wa kufanya kazi. Na isitoshe, tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo, kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani.